Vijana wadogo ungechora mstari kwenye ardhi wakati umezozana na rafiki yako na kumweleza kwamba usije ukapita sehemu ambapo mimi niko. Cha msingi ni kwamba tunaishi kwa amani na tuendelea na biashara zetu, na pia ningetaka kuwasii wananchi kuwachagua viongozi ambao wanapeleka taifa mbele. Na tukisonga mbele, mwenyekiti wa chama cha UDA Johnston Muthama amemsuta kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kueneza siasa duni ya kudhalilisha mama ya watoto wake. Kulingana na Muthama, hulka ya kiongozi huyu wa Wiper imedhihirisha kuwa yeye si bora kuwa kiongozi wa kitaifa, kulingana na cheche za matusi anazotoa kila mara anapozozana na madui wake wa kisiasa. And I want to tell Kalonzo that Agnes is not my wife. You can go ahead and marry her. When do you have to try and intimidate me? When did you want to try and shame me? If it is about politics, let us do politics, me and you, and compete in politics. But let us not bring our families to politics. Although this woman is not my wife, but I had children with her.